kuanzia mwaka wa 92, mwaka wa 97, mwaka wa 2007, tumekuwa na vita katika eneo hili, na imetokana na siasa mbaya. Vile rais mstaafu Moi alikuwa anasema, siasa mbaya, maisha mbaya. Wale wametumia siasa mbaya ya uchochezi, kugawanya watu kwa misingi ya kikabila, kuita wengine madoadoa sababu wao si wa jamii yao. Hii imeleta shida sana. Waswahili wanasema usipoziba ufa utajenga ukuta. Hatungependa tuone matamshi kama haya haswa eneo la Rift Valley, bonde la ufa. Kuna historia, a very painful history, ambako tumekuwa na matamshi kama haya na maafa yamepata jamii zingine. Sio jamii ya Waluya, wengi wameumia, jamii ya Wakikuyu, Wakisii, Wajaluo, kwa ajili ya wale ambao walikuwa wanaita jamii hizi madoadoa. Yangu ni kushukuru kiongozi wa mashtaka Nurdin Haji kwa hatua ambazo amechukua za haraka, na vile vile kushukuru regional commissioner Natembea na timu ya walinda usalama wa eneo la Rift Valley ambao wamechukua hatua za haraka. Na hivi leo tumefurahi kusikia ya kwamba yule aliyetoa matamshi ya kutatanisha Senator Linturi amekamatwa na anachukuliwa hatua. Tutaka hiyo iwe funzo kwa wale ambao hawachungi ndimi zao, hasa wakati huu wa siasa, mwaka wa uchaguzi. Tutaka yeyote anayekuja kutembea maeneo haya auze sera zake kwa amani, lakini asichochee jamii turudi kwa shida ambazo tumekuwa nazo. Na leo naamini viongozi walio hapa wote wamechukua huo msimamo, to say no to politics of division and to embrace the politics of unity, peace katika eneo letu. Kwa ule mwelekeo tumechukua wa Azimio la Umoja, tutembee pamoja tukimunga mkono Mheshimiwa Raila Odinga kuwa the fifth president of the Republic of Kenya. Hiyo ndio shida ambayo leo tunasema hatutaki itushinde, sababu tuna viongozi wa mashinani watakaoongoza hii kampeni.